Let's get another result. Ben Kirui is in Narok East constituency, where, Ben, we understand there's a final result with respect to the constituency results for the member of National Assembly. Ben? Nam, bila shaka, Yvonne, tuliahidi mtazamaji wetu kwamba tutakuwepo hadi dakika ya mwisho wakati walipiga kura. Hesabu zikahesabiwa na sasa washindi wanaanza kutangazwa ne katika eneo la Narok East. Mbunge ambaye ni mbunge wa sasa Aramat Lemanken ameweza kutetea kiti chake kwa kuzoa kura 13,588 akimbwaga mpinzani wake wa karibu Alfred Kerio Lale wa chama cha ODM ambaye amemfuata na kura 8,702 na vile vile watatu akija ni Kipas Lingues ambaye ni wa chama cha Jubilee ambaye alipata kura 8,530. Kwa hivyo hiyo ndio nambari ya chini ama hiyo ndio ile ambayo ameweza kujizolea huyu mbunge Aramat Lemanken, ambapo wakati wowote kuanzia sasa wana ama wale maafisa wa IEBC returning officer ataweza kumtangaza rasmi na kuweza kumkabidhi cheti cha ushindi. Kwa hivyo hiyo ndio matokeo ya hivi punde kutoka katika eneo hili la Narok East. Kutoka hapa tutaweza kuelekea sehemu nyingine tujue pia kule Narok North mambo yanaendaje.